Yente yente, mambo vipi? Leo yangu no check na kusikiliza channel yako pendwa ya L255. Presenter wako mwenyeji wako Leo King, Leo 17, nazidi kukupa story kutokea kwenye mitandao, nikimaanisha KK kutokea mitandaoni. Kubwa zaidi tunaangalia usajili baada ya pazia lililofunguliwa la usajili ndani ya ligi kuu ya Tanzania TPL, ndio Tanzania Bara. Tunaangalia timu ya Yanga ambayo imeonekana kufanya sivyo na vile watu walotarajia au wapenzi mashabiki wake wakihitaji. Mambo yamekuwa tofauti zaidi baada ya Yanga kuwapiga chini baadhi ya wachezaji wao na kuchukua. Mpaka sasa Yanga amefanya usajili wa wachezaji sita ambao wamemalizana nao kila kitu kutokea nje ya nchi na ndani ya nchi. Majina yalotajwa na kuorodheshwa na Yanga wenyewe na kutajia moja moja: Limi Moro, Papi Sibomana, Abdulaziz Makame, Isa Bigilimana, Ali Mtoni Sonso, Mo Kamara. Huyu Ali Mtoni Sonso ndo mchezaji wa ndani ambaye anatokea timu ya Lipoli, pia ni kapteni wao. Lakini jina ambalo wanasubiria watu au mashabiki wa Yanga ni kusikia Hamisi Ndemla. Huyu ni mchezaji wa Simba. Yanga amekuwa akimfukuzia muda mrefu, na stories za chini ya kapeti inasema Ndemla anataka mshahara wa milioni 80 kwa mwaka, wakati Yanga wameahidi kutoa milioni 40 tu kwa mwaka. Kipi kitachotokea? Je, Ndemla ataenda Yanga na kuachana na Simba, au Ndemla atatimkia South Africa au Kenya kama inavyosemekana kwa mashabiki wa Simba? Hilo ni pazia lililofunguliwa na Yanga na baada ya kusajili wachezaji wao sita kutoka nchi mbalimbali za Afrika. Tumeona Vitali wakichukua wachezaji Liupopo huko, tumeona Kongo wamechukua wachezaji na hapa ndani wamechukua. Je, nani na nani ataachwa? Je, Kindoki wa kina nani watabaki katika timu hiyo? Na Ndemla atasaini Yanga? Na kama Ndemla kisaini Yanga, unahisi atapata nafasi ya kucheza? Swali, ajibu, atarudi Simba? Hayo ataendelea kutokea hapa hapa ndani ya dirisha hili la usajili kutokea Yanga na Simba na timu nyingine zote zinazoshiriki ligi kuu Tanzania Bara. Presenter wako mtoa kwa story Leo 17, Leo King, nimekubwaga na hayo. Usisahau kushare, kucomment na kusubscribe. Chao.